tabari yangu lazima utoe hiyo mimba. So it happened, alibleed sana, akableed, akakuwa ni mahututi. Welcome guys, welcome back to Kimdra TV. Like, share, subscribe. So I just need to give this frustrating story that has been in my life, and I joined a bamba at all. So this is my first day that I'm just coming across and giving this story, because ajakuwa kwangu jaweni pendeza, because I actually feel guilty. Hata naulizanga nikifika juu nitaeleza Mungu mimi sababu ya hii story. So kuna huyu msichana tulikuwa tuna date, alafu sasa mention jina yake juu na privacy yake, na mtu mkubwa. So it happened that tulipatana tukalala pamoja like 7 years ago. So it happened that alipata mimba, and kwetu tulikuwa at that time tulikuwa maskini sababu hatukuwa na kitu. Then kopia the situation was the same. So we are afraid of our parents watasema nini. So it happened that nilimwambia mama pata boli yangu lazima utoe hiyo mimba. So it happened that kuna rafiki yangu alikuwa doki. So tukaenda nikamchapia hiyo story, akaniambia don't worry my friend, nitakusaidia. So nikamuuliza, akaniambia what you'll just give me, you'll just give me token. Nikamuuliza kai, what kind of token do you want? Akaniambia only 5k, it will be enough for me. So it happened that 5k nilikuwa nayo. So nilikuwa nayo, nikamwambia hiyo si shida. Nikamjenga hiyo, akaniambia so tomorrow utavisit usiku wangu. Nikamwambia sawa basi. So nikasikia nimefurahia. So it happened that tukaenda na yeye, tukaenda tukafika msichana, tukaingia. Venye tuliingia kaambiwa have to be given some pills. So akapewa pills, akaanza kuku, akakunywa, akaambiwa kitanda ndio hiyo, lala hapo, kalaza vizuri. But unfortunately within 1 hour hivi nikaanza kuona hey, blood man, na maji kama, then it was a flood my friend. So nikaanza kushtuka, nikaambiwa ni kawaida, but ikakuwa si kawaida. So alibleed sana, akableed, akakuwa ni mahututi. Venye alikuwa ni mahututi, sikuwa na kitu ya kufanya. So sikuwa na doo ingine ya kumsaidia. So guess what, leni mtafute kazi ya kufanya do. Guys, tafuteni kazi ya kufanya, mnasikiza nini? So you guys, if it's your first time to visit my YouTube channel, subscribe, like, share and comment. Be waiting more about this story. So kindly follow me on Instagram, Kimneta online media. Follow me on TikTok, Kimneta TV. Follow me on, subscribe to my YouTube channel, Kimneta TV. Yeah, my, I have 2 accounts for Facebook. So Ibrahim Kimani is my page, and also Kimneta TV is my page. So guys, kimbieni pale, support me, tunuke na nyinyi. Pole kwa disappointment, jumulikuwa mnangoja story.